Kibira, Kibira, Hamjambo. I only have 6 points. Niko na point sita. Point ya kwanza. Semeni one. Tulishinda na walishindwa. Point number two. Nataka kuwapongeza sana watu wa Kibira. Kwa sababu mlionyesha ya kwamba Wakenya wanaweza ungana wakachukua nafasi ya kuunganisha Wakenya na wakaweza kusonga mbele. Sisi tulikuja hapa kwa sababu ya handshake kusema ya kwamba Kenya inataka muungano, tufanye kazi pamoja. Na pia tumeonyesha ya kwamba watu hawawezi kututumia kwa sababu sisi ni maskini, kwa sababu sisi tuna shida ati watu waje watuonge na pesa tuweze kuwafuata. Hiyo tumekataa. Kwa hivyo nasema asante sana. We have shown that politics in Kenya has really matured, and I congratulate the people. Semeni three. Mimi nataka kumuomba msamaha sana kiongozi wetu pamoja na viongozi wote na wananchi wa ODM. Nikiwa kama nimetoka kule Ukambani, na kuwaomba msamaha kwa niaba ya Wakamba wote, kwa sababu kuna Wakamba wengine ambao mlikuwa mwalete pamoja nao, wamkaa pamoja na wafanya kazi na nyinyi, lakini wamekosa msimamo. Hawa watu wakiwa wakawa ni watu wako na nyinyi mchana na usiku, wako na watu wengine. Lazima kiongozi awe ni kiongozi wa msimamo. Kushinda mnashinda pamoja, mkishindwa mnashindwa pamoja, lakini muwe pamoja. Kila wakati viongozi wanapaswa kuwa watu wa msimamo. Na mimi nawashukuru Wakamba wetu, mlitusikia mkasimama pamoja na ndugu zetu wa ODM na tukafanya kazi vizuri. Nienda kwa Asio kwa Akamba Maitu. Nienda kwa Sekana ni mwiki yeki nduki sio. Ni mwiki yeki nduki sio mwoni nyaka na Mukamba ni mundu hiyo ngamie nesa. Tiwo? Jacob, nataka kukwambia usikuwe na wasiwasi. Kama vile my relatives in Siaya used to tell me all the time, nitie yore mangeni mag tedo rech. Inyalo choko rech. Inyalo wango rech. Inyalo bulo rech. Inyalo tuoyo rech. Jakom kikideo kiko kijokomo nyimwa weche ber. Mbele iko sawa. Mbele iko sawa. Hauhitaji watu ambao wana mangamanga namna hii. Unahitaji watu wana msimamo, na sisi tuna msimamo. Namba nne. Nimesikia viongozi wengine hapa wakiongea kuhusu ufisadi na pesa ambazo zimeibiwa na kupewa wananchi. Lakini kuna jambo ambalo linanitatanisha. Tusikize tafadhali kwa makini. Sikiza kwa makini. Kuna jambo ambalo linanitatanisha sana. Kwa sababu naona ya kwamba Wakenya hawaelewi vile ufisadi unawaumiza. Kwa sababu kila mara naona wakimsherekea mtu ama watu wa ufisadi. Wacha niwafunze kidogo. Unakuta kiongozi mamlaka makubwa anaiba pesa za wananchi zinazopaswa kujenga barabara. Anaiba pesa ambazo zinapaswa kununua madawa. Alafu mtoto wako usiku anakuwa mgonjwa. Mtoto wako akiwa mgonjwa unaamka usiku. Unatoka nyumbani, unakuwa safari huwezi fika vizuri kwa sababu hamna barabara.
mtoto anaendelea kuugua. Unafika hospitali, mtoto yuko kiholela holela. Unaambia daktari niokolee mtoto. Daktari anakuambia pole, hakuna madawa. Mtoto anaaga dunia. Wakati mtoto amefariki, unaita matanga, watu wakuja wakuchangie. Wakati watu wamekuja kukuchangia, yule mwizi, yule aliyeiba barabara na akaiba madawa, anakuja kwako, amebeba pesa, anakuambia pole, wacha nikusaidie. Na wewe mwananchi unasema, oh, Mungu akubariki akuongezee. Tufahamu ya kwamba sisi tunapowasifu wafisadi wanatuumiza. Vijana wetu hamna kazi kwa sababu viwanda havikuji Kenya. Viwanda havikui kwa sababu ya ufisadi. Watu wakija Kenya wanaitishwa hongo, wameenda Rwanda, wameenda Tanzania, wakaenda Uganda, wakaenda South Africa. Hapa Kibera hakuna kazi kwa sababu ya ufisadi. Kwa hivyo mtu mfisadi anakuumiza wewe kabisa. Umkatae kabisa. Umkatae nini? Umkatae kabisa. Tano. Adui mkubwa katika nchi yetu ya Kenya ni umaskini. Ni umaskini. Na hao wengine wanapanga umaskini, si ndio? Unajua, lazima tujichunge kwa sababu vile mnasema, lazima tujichunge ni nani tunaamini. Watu wa Kibera, watu wakija hata ni nini, muangalie huyu mtu, je, utamwamini kivipi? Nilitembea sana kule upande wa Kakamega nikiwa na mheshimiwa wa Paranya. Nikapita kule mahali napenda watu wangu wa kule Shamaho. Nikakuta mzee mmoja akaniambianga, Bwana Mutua, tunasikianga sifa yako bwana. Akaniambia ufanyanga kazi na wale watu wazuri. Na akaniambia Kiluya, akaniambia uri nende omundu wewe sikwa. Nende omundu obarari wewe sikwa. Kuna watu wa kuamini na watu wasio kufanya nini? Wa kuamini. Watu wangu, nikaribia kumalizia nikusema hivi. Hii BBI ambayo inakuja lazima iwe ni BBI ambayo itapindua maisha yetu, ndio kila Mkenya awe na pesa ndani ya mfuko. Tumechoka kuwa maskini. Tumechoka kuwa tunakopa hapa tunalipa mkopo mwingine pale. Mimi nimeungana na team hii kufanya kazi sio tu ya kisiasa, lakini kutafutia Wakenya wawe na pesa ndani ya mfuko. Nimefurahi kumuona kamanda hapa, nimefurahi wengine kwa hapa, ndio tuwe na pesa kwa mfuko. Aduma kwa Ma Central. Watu wangu wa Central, popote mlipo. Nye dara nataka kuambia kwamba nye nganga. Damu era kana tureda besha. Mhuko. Sindio? Na tutafanya kazi pesa ingie ndani ya nini? Vijana wapate pesa ndani ya nini? Na tutafanya kazi katika mfumo wa kuinua hali yetu ya maisha. Six. Mheshimiwa Okoth. Bernard Okoth. Kuna kazi ambayo ilianzishwa na kaka yako ambaye alikuwa rafiki yetu. Tuendelee kuifanya hiyo kazi. Na kuomba ufanye kazi na kila mtu aliyekupigia kura na ambaye hakukupigia kura. Wote ni wako hivi sasa. Tufanye kazi tukiwa kitu kimoja. Na nakuomba uje Machakos tukuonyeshe maendeleo chapchap. Ndio tuweze kuikombine na ODM Spirit, ndio tuweze kuleta maendeleo hapa, si ndio? Na nakuomba upende kila mtu. Na sisi nawaomba sote tupendane. Tufanye nini? Mimi nikiwa hapa nilikulia hapa Kibera, nikasomea hapa Toy, nakumbuka wimbo wa Bob Marley, One Love. Mnakumbuka? One love, one.
Sema mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Haya, tumetemuka sasa. Wacha tumwalike Deputy Party Leader wa ODM ambaye ni Chairman of Council of Governors, the next big thing in Western Kenya kwa Waluya. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Governor, karibu. Sawa kabisa. Nimekuja hapa kutoka Kakamega. Jameni, nimeingia saa hii. Kwanza nimekuja hapa kupongeza ndugu yangu Okoth kwa kupata ushindi tarehe 7. Sivyo? Ya pili, nimekuja hapa kuwashukuru watu wa Kibra kumpikia Bwana Okoth kura, aswa wale watu wa Mulembe ambao mimi mwenyewe niliwatembelea na wakaamua, kwa sababu nimekuja hapa, watampikia Okoth kura. Abandu ba Mulembe muriyo muno? Okupira Okoth kura? Muthirire muriyo? Samani walikuwa wanasema ata Waluya hawana msimamo. Mimi nataka niwahakikishie wale viongozi ambao wako hapa, sisi Waluya tuko na msimamo. Mlinde msimamo. Ndiyo kuna takaba ninde msimamo. Ndiyo hao Waluya wangu wako na msimamo. Na mimi sasa nimeshika ile turukumu ya kuweka Waluya pamoja. Mimi nitaweka Waluya pamoja, tuwe kwa mambo ya handshake pamoja. Sitaki Waluya wowote mahali waliko wawe nje ya handshake ile Uhuru na Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo, tatu, nimekuja hapa kuomba msamaha kwa niaba ya watu wa Kakamega kwa yale mambo Galwala alifanya hapa. Munajua ya kwamba Galwala ni ndugu yangu. Galwala ni ndugu yangu kule Kakamega, lakini alienda kombo kidogo. Tutamrudisha njiani atembee na sisi mpaka tupeleke Waluya pamoja, si ndio? Kwa hiyo nimemuomba msamaha yale ilifanyika siku hiyo. Ya ine, mimi baba nataka nikuhakikishie, nimesimama na wewe miaka hii yote na mimi nitaendelea kusimama na wewe, kwa sababu wewe umenijenga mpaka mahali niko, na mimi nitaendelea kuleta hiyo shukrani, na wale watu wangu wote nitawaweka pamoja kwa mambo ya handshake na BBI. Na kwa Imran,
Nataka wewe sasa, kwa sababu sasa mimi hivi naongea na watu wangu ambao wako hapa. Nataka sasa wewe, nimetembea hapa Kibra, nimeona Kibra ina shida nyingi. Shida nyingi kabisa, tuna umaskini mwingi kwa sababu ya ufisadi ambao uliendelea katika nchi hii. Nataka wewe uweke hawa watu pamoja na uwafanyie kazi bila mapendeleo yoyote. Ukiwa na basari, uone ya kwamba wale wako Wajaluo, Waluya, Wakamba, Wakikuyu, kila kabila inapata haki yake. Hiyo ni kitu ya maana katika Kibra. Ya mwisho, mimi nataka niimize baba, kwa sababu ametuongoza vizuri miaka hii yote. Ndio kwa sababu niko na deputy yake, niko deputy yake. Waendelee kufanya kazi pamoja na Uhuru Kenyatta, wapiganie hii mambo ya ufisadi. Sisi katika kaunti tunataka pesa nyingi ingie kaunti, ndio tu watu wetu waweze kupata kazi, tupike mambo ya umaskini, tumalize katika mashinani, na nchi hii iendelee mbele bila ukabila yoyote, kwa sababu ukabila ndio iliharibu nchi hii. Mambo mawili ya muhimu, ukabila na ufisadi, umerudisha nchi hii nyuma kabisa. Tunataka tupikane tukifika 2022.